One. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Alice Joki, and on today's video tuko na boy fulani hapa anataka kutupa story yake amazing. Sasa poa sana. Unaitwa nani? Speshi. Tunaitwa nani? Speshi. Majina ID yako ni gani? Special Ndongo. Oh, Speshi ni nickname? Unafanya nini huko Kerigiti? Huko kazi. Kazi gani? Nazungusha kama yai. Umeacha sijakuona na mayai? Nimemaliza stock ndo nilikuwa nimerudia. Ulikuwa unazungusha mayai na trolley ama na nini? Na bucket. Oh, kazi ikoje huko? Ngumu sana. Watu hawataki mayai huko. Na unafikiria kufanya biz zingine ama unafikiriaje? Nafikiria kuweka kuku. Aha, uko na nini? Uko na place ya kuweka kuku huko? Bado, lakini natafuta. Unatafuta umepata? Ndio wananisaidia. Oh, wanakusaidia upate place ya kuweka kuku. Ndio wanatafuta yao. So hata kiateka pale anatafuta portion yake alafu anipe yangu pia. Anisaidia tu. Oh, life ya kuhasu iko aje sasa? Si rahisi, lazima tu struggle. Sasa nikuulize, ushai date? Nishai date. Uli date mara ya kwanza lini? Kwa class 8. Kwa class 8? Ulikuwa old? Sikumbuki. Ulikuwa labda 14 years. Apparently 14, 15 hapo. Ulikuwa serious ama ni ile tu ya jokes? Hiyo ni mapenzi ya primary. Na sasa ni gani ushai date kuwa serious? Nikishai date nikiwa si kuna kuanga na serious dating? Serious dating ni marriage. Na uko na dem sai? Sai? Kinda. Kwani hauko sure? Kwa nini hauko sure? Si labda tumekosana. Hata yuko sure about me. Sai tuko arguments tu hapo hapo. Mna argue about what? Insecurities. Kama gani hivyo? Sijui kwenye yako sai na yajui kwenye niko sai. Mbona usijue? Amezima simu. Unajua kwao ama ujui? Ujui kwao. Ujui kwao? Kwao ni huku Kerigiti ama nifa? Nifa. Mnapata nanga aje? Once or twice dates hivyo tu. Town hivyo. Kwani kwao si easy area ama? Aa. Anasoma ama anafanya kazi? Kwa job. Kwa job? Mm. Insecurity, umetuambia kuna insecurity kama gani hivyo? For example, sai sijui yako na nani, sijui yako wapi. Kwani humuamini juu unasema hujui yako wapi? Unajua mimi sai na niko mahali nachukua video. Hii ni evidence. Yes, sai sijui kwenye yako. So kwa sababu unamwamini? Namwamini. Lakini kuna tu doubts tu. Doubts kwa nini una doubts? Na doubt juu simuoni sai. So sijui what she's doing. Literally, so labda kwa chali yake wa mwingine, mimi tu ni hasla wake. Unajua aje kwani yako na chali mwingine juu nasema kwa chali yake wa mwingine? Maybe, juu mimi venye nimeona YouTube watu wana cheat sana. Sasa unaamini watu wa YouTube, kwani yeye? Kuna kitu scripted hapo, hiyo ni reality, so yeye adia labda ako tu in the mix. Ama umpate akifanyiwa loyalty test place ingine? Si ndio poa hadi, najua hata labda hata nitaja. Unaweza feel aje ukasikia kuna chali mwingine? Hakuna, sini sawa tu. Sini life tu na you keep on going. Kwani pia uko na demu mwingine juu ni kama hakuna nini? Kuna kuforce issues nowadays. Kutulia, akidai sawa, akikata move on. Aha, aka move on, we unaweza fanya nini? Unaweza mfuata? Zi. Naendelea na biz. Utatafuta demu mwingine ama? Ndatosheka tu. Kwani utaishi hivyo bila dem ama? Sasa nikipata pesa ndo nitatafuta dem sasa. Huyo dem anafanya kazi gani? Ni lawyer. Ni lawyer? Wapi? Sijui, lakini najua kwa law firm fulani tu tao. Na wewe umefika nini? Umeenda shule? Umefika? Nimemaliza. Nimemaliza hadi wapi? Hadi college. Ulisomea nini college? Nilisomea civil engineering. Na bona sasa ufanyi nini kazi ya kosi yako? Bado job. Bado ngumu. Umetafuta ama umerelax tu? Definitely. Sina maliza nikaanza ku hustle. Ulimaliza lini? Last year. Aha, ulienda attachment ama ulienda wapi? Nilienda Kite. Kitengela. Alafu hukuambia wakupe job after attachment? Nirudi wakaniambia space imejaa. Nitulia tu hadi leo sikuwa tanita.
Sasa umegoja hadi wakuita ama unatafuta places zingine? Natafuta, but as for now, nataka kushughulika kwanza na hii kuku. Kwani uko na kuku ama? Niko nazo already. Ziko wapi? Ziko huko tu around, zinakula around. Ah. Oh, hiyo ni poa. Unaweza abiaje wasi pale nje wenye wana watch hii video. Na subscribe kwa channel yako. Alafu kuhusu mapenzi. Ai, mapenzi. Waachie Mungu. Yeah. Ni sawa basi. Hiyo ni poa. Subscribe to our channel. Subscribe.